Naam, leo tuangazie ndege maarufu noise hornbill au hondohondo au hondo Kiswahili. Noise hornbill au hondo ni ndege wakubwa wa familia ya Becherotidae. Spishi ndogo zinaitwa fimbi. Wana domo kubwa na lile la spishi nyingi lina aina ya pembe juu yake. Domo linaweza kuwa jeusi, jeupe, jekundu au hata manjano. Ndege hawa hula matunda, wadudu na wanyama wadogo. Spishi za msitu hula matunda hasa na zile za nyika hula wadudu na wanyama zaidi. Hondohondo jike hutaga mayai mawili hadi sita katika tundu ndani ya mti au kwenye pango. Dume hufunga mwingilio wa tundu kwa matope, mavi na nyama ya matunda, na mara nyingi huwaletea jike na makinda chakula. Hondohondo huwa na urefu wa futi moja na inchi moja kwa aina ya black dwarf, huku wale wakubwa kabisa yani southern ground hornbill wakiwa na uzito wa kati ya kilo 3.77 hadi kilo 6.2 na urefu wa sentimita 180 au futi 5 na inchi 11. Kitu kinachomtambulisha hondohondo ni pembe lake zito linaloshikiliwa na misuli yenye nguvu shingoni. Dume hili husaidia sana katika kupigana, kujenga kiota na kushika mawindo. Katika pembe hili kuna sehemu iliyoko wazi ambayo huonekana kuwa haina kazi kwa aina fulani ya hondohondo. Katika aina nyingine ya hondohondo hujazwa na mfupa ambao na mashimo yanayotumika kama kipaza sauti. Hondohondo au noise hornbill huwa na manyoya meusi, ya kijivu, meupe au kahawia na rangi za kumetameta kwenye domo na ngozi. Wana uwezo mkubwa wa kuona, kimbombo binocular vision, ila kutokana na upembe macho yao huona upembe huo. Hili huwafanya kushika vizuri chakula chao kutumia domo lao. Aidha wako na kope kubwa zinazolinda macho yao. Kabla ya jike kutaga mayai, husaidiwa na dume kuanza kuziba mlango wa kiota, na kimaliza kutaga mlango hufungwa kabisa kwa kutumia kinyesi, matope au uto wa matunda. Hata hivyo huachwa nafasi ndogo tu ya dume kupitisha chakula kwa jike na makinda. Giza lipatikanalo ndani ya kiota humsaidia kutoa homoni zinazotumika kujiumbua maarufu molting. Wakati hondohondo jike na makinda yake wanapokuwa hawatoshelei ndani ya tundu, basi mama huvunja kiota au tundu hilo. Jike na dume husaidiana kukijenga upya. Hata hivyo, katika aina nyingine ya hondohondo, vifaranga ndio hujenga upya kiota hicho bila kusaidiwa. Naam, natumaini kwamba umejifunza japo moja mbili kutokana na maelezo hayo ya hondohondo au noise hornbill. Usisahau kusubscribe na kushare. Asante kwa kutazama.